post kama kawaida. So you come to a post, unasema posti. Ila sasa, kama unataka kuischedule, usiposti. Mm. How do you do? Ukita kuiposti, ukita kuischedule. Unakwenda kwenye, hapa kama una setting. Mm. After una mene kwa schedule post, schedule content. Mm. Meona? Una kwenye setting, usine kwenye setting, unabeza kwenye schedule content. Mm. Itakuliza. Unataka kuschedule, unasema schedule is. Inakuduisha kwenye kupost. Mm. Simona. Then unachukua post, let's say, ni hii video. Okay? Mm. Unachukua video, unasema next. Unasema next. Unataka kama kawaida unataka kuipata kuiposti. Mm. Ila the difference is unakuja kwenye advanced setting. Mm. Kwenye advanced setting, alafu unasema schedule this reel, I'll schedule this post. Then turn on. Advanced setting happening. Okay, sema advanced setting. Kingia kwenye advanced setting hapa, unaenda kwenye sehemu ni kwa schedule this reel, I'll schedule this post. Mm. Utai turn on. Then I turn on. Mm. Do I turn on? Ukitan on inakuambia sasa. Mm. Unataka kuischedule kwa lini? Sasa mimi today mfano sina mpango kuposti, nataka ijiposti Ijumaa. Mm. So I'll go for Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Mm. Labda nataka ijiposti Ijumaa. Mm. Saa ngapi? Utachagua muda hapa. Hii ni saa 12 unasema hapana ijiposti labda saa 4 asubuhi. Aya, dakika ngapi labda saa 4 kamili. Alafu unasema set time. Ukiset time ukishamaza kuseti hapa, unarudi nyuma. Kap, ukisema schedule, mwona sio posti tena, imeandika schedule. Mm. So, ukisema schedule, sorry, miji screenshot, ukisema schedule, inamana sasa hii posti, haitatokea kwenye account yako, itafanya kama na posti, afu itapotea. Ijumaa, utaikute.